Na mimi nilikuwa hapa form 5 na form 6. Niliingia 1985. Hebu makofi kwanza. Hiyo nikamaliza 86 hapa. Hiyo ndio nikaenda JKT, nikaenda chuo kikuu. Lakini pia nilikuwa head prefect hapa. Kwa hiyo wakati huo shule yetu ilikuwa inaheshimika sana. Na shule yetu ilikuwa among the best 5 schools tulikuwepo sisi. Kwa hiyo nilikuwa naulizia, wananiambia afande, sasa hivi Tosamaganga imeteremka sana. Kwa hiyo sisi shule peke yake CBG ilikuwa ni hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa 32 wote division 1. Tumetoka kwenda chuo kikuu wote 32. Lakini wakati huo kwa almost half of the teachers here walikuwa ni walimu kutoka nje. Ndoto zako zikubali interruption zozote. Mkisha kuwa pamoja hapa kuna ile psychological aspirations. Kwa umetoka nyumbani, unajua shida za nyumbani kwenu, unajua nataka kufanya nini, kwa angalia sana ndoto zako. Naangalia sana ndoto za wazazi wako. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili nidhamu. The issue of time management is paramount important. Time management. Angalia siku zote. Wewe ni mwanafunzi. Muda wako unautumia muda wako zaidi kwa lipi? Do you spend most of your time on social issues? Or you spend most of your time, about 75%?